Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi kwa mwaka wa Disemba 2025. Mwinue Yesu juu kama mfalme ajaye. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa siri juu mbinguni. Jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu ya upendo wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya neema. Asante kwa sababu ya furaha ambayo umeiweka katika nyuso zetu na mioyo yetu. Dumu kuwa pamoja nasi kila wakati, na tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu. Amina. Leo ni Disemba 21, mada ikisema imani sahili inatuunganisha na Mungu. Mada ya leo imejengeka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6 aya ya 1. Neno la Mungu linasema, nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Tunaishi katika wakati muhimu sana katika historia ya dunia hii. Hakuna kabisa nafasi ya kutenda dhambi. Mara zote ni hatari kudumu dhambini, lakini jambo hili ni la kweli kwa namna ya pekee katika wakati wa sasa. Kwa sasa tupo katika kingo za ulimwengu wa milele na tunasimama katika uhusiano makini zaidi na wakati pamoja na umilele kuliko ilivyowahi kuwa. Sasa hebu kila mmoja na uchunguze moyo wake na kuomba kwa ajili ya miale angavu ya jua la haki, kufukuza giza lote la kiroho na kutakasa uchafu wote. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa imani bila kuangalia hisia, Yesu, mwanzilishi wa wokovu wetu, mtimizaji wa imani yetu, kwa neema yake ya thamani, ataimarisha nguvu za maadili na mwenye dhambi atajihesabia mwenyewe kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Imani sahili pamoja na upendo wa Kristo wa moyoni vinamuunganisha muumini na Mungu. Wakati akipambana vitani kama askari mwaminifu wa Kristo, anapata msaada kutoka kwa ulimwengu mzima. Malaika wahudumu wanamzunguka kote ili kumsaidia katika pambano, ili kwamba aweze kusema kwa ujasiri, Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, sitashindwa. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Hekima na nguvu za Mungu visivyo na ukomo vinatumika kwa niaba yetu. Jeshi la mbinguni kwa hakika linapigana vita vyetu kwa ajili yetu. Mara zote hutazama kwa umakini mkubwa roho zilizonunuliwa kwa damu ya Mwokozi. Kupitia kafara ya Yesu wanaona thamani ya roho ya mwanadamu. Ni salama kuwa upande wa Bwana siku zote, si kwa shingo upande, bali kwa moyo wote. Ni kazi hii inayofanywa kwa shingo upande, kutojali na uzembe, inayotenganisha roho zetu na Yesu, chanzo cha nguvu zenu. Hebu hili liwe ombi lako. Chukua vyote kwangu, hebu nipoteze mali, heshima ya dunia na kila kitu, lakini uwepo wako uwe pamoja nami. Ni salama kusalimisha utunzaji wa mioyo yetu kwa Mungu, ambaye anatawala juu ya mbingu na nchi. Testimonies to Ministers and the Gospel Workers, ukurasa wa 147 na 148.
Tunatakiwa kufanya toba kamili, kumwamini Yesu Kristo Mwokozi wetu, kuwa waangalifu, kuomba bila kukoma na kujitahidi katika kusoma maandiko. Mungu atatuwajibisha kwa yale yote tunayoweza kuwa, ikiwa tutaweza kukuza talanta zetu. Mivuto yetu yote ni mali ya Mungu. Kila tulichopata kinapaswa kutumika kwa utukufu wake. Kila rasilimali ambazo Bwana ameziweka kwetu zinapaswa kupelekwa madhabahuni pa Mungu, kurudishwa kwake tena. Tunafanyia kazi hatima zetu wenyewe. Mungu atusaidie sote ili tuwe na hekima kwa umilele. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 147. Hii ni Disemba 21, mada ikisema imani sahili inatuunganisha na Mungu. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi na shinda. Katika huzuni kwako nitashinda. Mwamba imara, tajificha kwako. Ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako. Wimbi la mawio saya upweke, majaribu yanaponi andama. Nikia maisha pasi utulivu. Mwamba imara, tajificha kwako. Ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako. Ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka. Changamoto zikivuma na kutisha, Mwamba imara, tajificha kwako. Ndani yako, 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 mwamba imara, tajificha kwako. kwako tu Yesu.